Central Bible College. Kwa majina naitwa Felista Sylvester Samba. These activities which are done in this compound, within and outside the class, aims at preparing, empowering and developing us to become servant leaders with the best Pentecostal training, skills, integrity and passion to multiply the church and reach the world with the gospel in the power of the Holy Spirit. Haitoshi tu kufungua makanisa, lakini tukaona tuanzishe iwe program maalum kabisa ya kimisheni, kwamba kila mwaka tutume timu kwenda kusaidia kufungua makanisa na kutia moyo makanisa machanga. Na hiyo ilitupelekea mwaka jana kupeleka timu 24 karibu Tanzania nzima. Mwaka jana tulienda paka Ukilewe, tulienda paka Mbamba Bay kule chini, tulienda Iringa, tulienda Singida, Kondoa. Kajana tulipeleka timu paka Mtwara na tulifanikiwa kupanda makanisa 16. Na hiyo ikatupelekea kuona kwamba kumbe hiki ni kitu chema katika kujenga ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tukauza wazo kwamba kidara sasa likubalike kwamba ni jambo linaloweza kufanywa kazi na vyuo vyote Tanzania nzima vya TAG. Kwa hiyo mwaka huu wa 2022 kwa mara ya kwanza vyuo vyote vya TAG ilipeleka watendakazi kwenye mission field, na itakuwa ni utaratibu wa kudumu. Na haitakuwa tu sehemu ya kwenda tu na kupanda, lakini ni sehemu ya masomo. Kwa hiyo mwanafunzi katika muda wake wa kuwepo chuoni atatoka kwenda kufanya umisheni kwa vitendo mara tatu, na mara tatu hizo atafanikiwa kupata point tatu au credit tatu zitakazomwezesha yeye kuhitimu. Na tumekubaliana kama mwanafunzi hataenda kufanya huduma hii kwa vitendo atakuwa hana sifa za kuhitimu. After being released for the mission journey, here are some of the events on their way. Wherever they had an opportunity to preach the gospel, men of God didn't lose that opportunity, but they used it effectively to make sure that the gospel is preached and people are set free. In the name of Jesus Christ. Soon after arriving the mission places, men of God had no time to waste. They surveyed the places
and see how can they strategically start the work that has brought them there. Ukiangalia kanisa kama hili na sijui wakati wa mvua inakuwaje. After discovering the needs, they came up with plans and began the work. With the help of the Holy Spirit, they use their abilities and strength to get the work done. Kiora ni kwamba asubuhi na mapema saa 12 kamili watumishi wa Mungu wako hapa kwa ajili ya kuanza kubeba tofali juu ya ujenzi wa kanisa. Ni safari ya umisheni hapa katika kijiji cha Mokiwa, mkoa wa Singida. Watumishi wa Mungu wamekuja kufanya kazi ya injili. Hali ya hewa imekuwa tofauti, baridi imekuwa kali. Sasa imefika hatua watumishi wa Mungu wakaamua kukoka moto hapa ili waweze kupasha viungo ili kazi iweze kuendelea. Na kama unavyojionea kazi inaendelea. Na watu wanakuja wanapasha mikono yao pale na wanaendelea kubeba tofali. Maisha yanaendelea. Hapa tunafanya maandalizi kwa ajili ya sehemu maalum ambapo tutaweka kanisa letu. Kwa hawajapata neema ya kujua Kristo na hawana maeneo maalum ya kusali, basi wapate neema hiyo ya kuja kuabudu katika eneo hili ambalo tumeliandaa. All the crusade grounds were on fire. Sanifamia hata watu wache nimeambia ujapo kwa njia moja watatawanyika kwa njia saba. Yamkini wazazi wako wamekueleza, yamkini viongozi wako wamekueleza ya kwamba Yesu ni wa kawaida, lakini sasa leo nimekusudia kusimama hapa kukwambia ya kwamba Yesu sio wa kawaida, na ndio maana kusaliwa kwake hakuwa kwa kawaida. Shetani lazima awaachilie watu kwa jina la Yesu. Hapa tunataka magonjwa yaliyoshindikana. Shindikana, wataalamu wamesema haiwezekani huyu mtu kumsubirie afe. Ndio mleteni hapa. Sema Yesu ni sahihi kwa mwenyefu kwenye maisha yako. Maana yake hapa awali akili zake zilikuwa zime
imechomolewa na pepo. Mimi namzungumza Yesu. Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anafufua, Yesu anasamehe dhambi, maana yeye ni Bwana ni hai. Haleluya, haleluya. Huu ni upendo wa Mungu. Na ndio maana tunaona kwamba tuweze kushirikiana na wandugu yetu juu ya habari za upendo wa Mungu. Kama unajikaza wewe ni dereva boda boda, hata kama unajikaza wewe ni mchungaji, wewe ni mkuu wa dini fulani, ni kweli ndio, lakini una shida, unahitaji kumpata Yesu, unahitaji kuombewa ili utoke kwenye hizo shida. Jirani, tufanye maombi pamoja na wewe. Yesu anajua maisha yako, anajua siku zako za kuishi, anajua maisha yako, mateso unayoteseka, unavyohangaika. Angalia nafsi yako, jitizame mwenyewe, ni kweli, ni kweli mwaminifu unasali? Je, una ushindi wa dhambi? Maanake dhambi toka Adamu inatembea ndani yetu, pasipo Yesu hakuna wokovu. Hapa yupo Yesu, yupo Yesu anayekuwa, yupo Yesu anayefungua, yupo Yesu anayefanya. Na kuambia mishiba yako lazima iondoke. Haki ninayoifanya leo itakuwa bure, itafutwa kwa ile dhambi nitakayoitenda. Kwa hiyo usijisifie na umri wako wa wokovu, usijisifie na umri wako wa wokovu, usijisifie. The fire proceeded even in church buildings. Counseling sessions. Deliverance and healings. Evil spirits were cast out in the name of Jesus Christ. Thank you.
sometimes even normal activity is turned into prayer sessions. Children were not left behind. And so was for the youth and young adults. Pentecost in the book of Acts, a great number of people were filled by the Holy Spirit. By the Spirit of the Lord, men and women of God were able to give prophetic utterances and declarations to the congregants. Katika jina la Yesu Kristo.
kumi na roho ninaamuru kwa mamlaka ewe mateso, ninakuamuru kwa mamlaka, ninakuamuru kwa mamlaka, kila roho ya kuzimu, ninakuamuru kwa mamlaka, maonevu, tunang'oa, tunang'oa kombe la kwa jina la Yesu, kombe la kombe la moto, kila baba kwa Yesu, kila baba kwa Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, roho ya kuzimu ninakuamuru, roho ya kuzimu ninakuamuru, kila madhabahu za kuzimu, kila madhabahu za kuzimu, kila madhabahu za kipepo, kila madhabahu za miungu, kila madhabahu za shetani, ninaamuru kwa mamlaka, ninaamuru kwa mamlaka, kwa jina la Yesu, mambo ya roho ya kuzimu, ninakuamuru wewe shetani, ninakuamuru kwa jina lako, ninakusa mara tisa, madhabahu zako, kwanza hai, na funga, na funga, na funga. Some were possessed by regions, but Jesus is always the winner. At the end of all, they were set free in the name of Jesus. While others were set free, others were filled by the Holy Spirit. Yeah.
Funguka. God of creation, there at the start, before the beginning of time. With no point of reference, spoke to the dark and fleshed out the wonder of life. And as you speak, 100 billion galaxies are born, and the vapor of your breath the planets form. If the stars were made to worship, so will I. I can see your heart in ulisikika akasema, huyu ni mwanangu mpendwa, nakupenda. Ndio nasema mimi na kubatizwa anaokoka. Some surrendered their devices of witchcraft, and they decided to give up all that they had so as to follow Jesus. And he is one of the witch doctors who surrendered himself to Jesus and gave all his things to be destroyed. Some people couldn't help to testify of what the Lord has done to them. Yani nilikuwa tunakaa tu kwa shida, kula kwenyewe najipangia kula kama ni kila mara mbili matatu, basi tumbo halitaki, linauma. Yani tu hata chakula unakiona unaogopa kula. Lakini sasa hivi nakula na kunywa. Ulikuwa huwezi nini? Mikono hii inakwambia ina vitu vinatembea kama inakupa ganzi. Baada ya kuombewa kidogo najisikia, unaona sasa hivi ilikuwa haifanywi hivi. Yoka tu inakuita. Sasa hivi najifunza hivi najifunza. Apart from her hands being stiff, this woman was also blind, but Jesus set her free, and now she can see. Lakini sasa hivi umekuja mwenyewe? Nimekuja mwenyewe peke yangu. Na unaona njia? Nimeona jamani, kanisa langu hapa liko wapi jana nimeshinda hivi. And as a result, she can now even read the Bible. Ah.
ndio. Nakwambia nimesoma zingine nasiona zingine zisioni vizuri lakini sasa hivi nimesoma. Ah. Hongera bibi. Na sasa hivi umekuja kufanya nini? Unataka uwachukue waende wakafanye nini nyumbani hapa? Ah, kaombea watoto wangu wawili mwingine kichaa aolewa huko Morogoro. Aha. Alafu alipozaa mtoto bahati mbaya yeye mwenye akaingia kichaa paka mwanamume kamwacha mungu nani. Don't know how but you did it. You made a way. A lot of miracles took place during this mission trip, but these are some of those which has been recorded. Holding on to faith, you know that. Yeah, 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 yeah. Oh, yeah. Nothing can catch you by surprise. Say to you, you got this figured out. Uinuliwe Yesu, wewe mwema. Uinuliwe
us now is one of the prominent leaders in the CBC Students Government, Mr. Moses Job Kitula, who is the president of the CBC Students Government. Nipende sasa mimi kuwashukuru sana kwanza walimu wetu ambao wamekuwa wakituwezesha, maana tunapata uzoefu badala tu ya darasani nadharia tunafanya sasa kwa vitendo. Niwashukuru sana walimu wetu chini ya mkuu wetu wa chuo Reverend Jonas Petro Mkoba kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Niwashukuru sana pia wafadhili au donors wametoa fedha zao kwa hali na mali. Na kipekee pia nimshukuru mchungaji wa kanisa letu la NLCC New Life City Center, mchungaji Marcel, ambaye kwa mwaka huu kwa kweli wamechangia kiasi kikubwa sana cha fedha na kutuwezesha kwenda kwenye umisheni. Sisahau kuwashukuru wanafunzi ambao kwa moyo, kwa sababu sio kwamba yale mazingira ni rafiki, mazingira yale ni magumu, lakini wamekuwa mstari wa mbele kusababisha ya yote. Na nisisitize au kuwatia moyo wanafunzi, pamoja na mazingira yanakuwa magumu, ni waombe kufanya maandalizi mapema sana, kwa sababu miezi inajulikana, ili ufanisi ukawe mkubwa sana. Na si hivyo tu, wanafunzi tunapokuwa kwenye vituo tuzingatie yale yaliyotupeleka kule, ili kazi ya Mungu iwe kubwa. Tukio hili limekuwa na matunda makubwa sana, kwanza kwa watu kuokolewa na makanisa mapya kuongezeka, lakini mbili ni watu wengi wamekuwa wakifunguliwa toka kwenye vifungo mbalimbali vya mapepo, majini, mateso na magonjwa mbalimbali. Maana tumeshuhudia hata wale ambao walikuwa wamekatiwa tamaa, sasa Mungu anawarudisha kwenye hali zao za kawaida. Kazi hii ina support maono makubwa ya askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, kwa maana ya kufungua makanisa, kuzalisha watumishi. Na nadhani takapoona mambo kama haya yanafanyika kwa mafanikio makubwa, Mungu anaweza akagusa ofisi yake ikashusha baadhi ya support ili ufanisi ukawe mkubwa zaidi. Niwashukuru sana pia mafotografa ambao wamechukua picha hizi. Zaidi ya yote niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana. Niombe mwaka donors wakiongezeka, kazi itafanyika kwa ufanisi zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni CBC. You that I see, Jesus only. Bwana asifiwe. Amen. Miaka 13 ya moto wa mshuo. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa mshuo. Huu ni moto wa mshuo. Na tumeanza. Hatutalala usingizi. One more time, sing with us. Sing. At the center. At the center of it all. Yeah. You that I see. Jesus. You that I see.